huyu mtu ni mfani. Ubusa cho wakipa uhaiwe. Nikonja. Oh, Lavina anafuma. Kula miau. Kula miau. Kula miau. Miau. Konja. Lavina me ame. Do you know how I am hungry? There is food there. What kind of food? India? Haya twende ndio hiyo. Aje ifike hapo kwa scratch. Sawa. Kama uko sawa? Niko sawa lakini endelea tu, jibambe tu. Kuisha inaisha? Eh. Tuanzishe tena. Kuisha. Kama inaenda saidi ya nyuma. Akasema kwa. Kieti vinyo likuwa kwa.